Karibu katika channel ya Feaboy TZ. Hii hapa ni website nyingine tena ya Wegman Small. Hii ni website mpya ya kuweza kutengeneza pesa kupitia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuweza kutengeneza free account katika website hii. Sehemu hii ya kwanza utajaza email yako, hatua inayofuata utaweza kuweka login password, na baada ya hapo utaziconfirm login password, then utaweza kuweka security password, utazirudia au kuziconfirm. Then ingiza username yako ya Telegram, weka namba za WhatsApp. Baada ya hapo click neno sign up. Utakuwa umemaliza kufanya usajili katika website hii. Nitakwenda ku login, then nitakuonyesha jinsi gani website hii inavyofanya kazi. Utakapoweza ku login katika website hii, muonekano wa ndani wa website hii upo namna hii, na tutakwenda kuangalia kwanza sehemu ya VIP. Kwenye VIP kama jinsi unavyoona, daily task hapo ni 5. VIP 1 daily task ni 5, single profit 0.28 na daily profit ni 1.4, VIP 2, VIP 3 na VIP zingine. Kwa hiyo hapo utachagua VIP yako. Baada ya kuchagua utakuja hapa, utaklik neno deposit na utakuja utaiona address hii hapa. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuikopi address hii hapa. Baada ya kuikopi, ingia kwenye wallet yako, tuma Usdt zako katika address hii. Then baada ya hapo utarudi hapa, uta click recharge complete. Kwa hiyo utakuwa maliza kufanya recharge. Na ukishakamilisha kufanya recharge, utakuja katika VIP ambao umeifanyia recharge. Utakuja sehemu hii ili uweze kucomplete task zako namna hii. Uta complete task ya kwanza, utakuja uta complete task ya pili. Utakuja uta complete task ya tatu. Then complete task ya 4 na utamalizia task hapa ya 5. Baada ya kuweza complete task zako, unakuwa tayari umeshapata commission yako. Then utakuja sehemu hii ya home na utaklik neno withdraw. Utaweza kuona balance ya withdraw ni 1.4. Kwa utaingiza amount ya withdraw hapa. Hapo utaweka Tron address yako, then utaingiza security password na utaklik confirm. Okay. Kwa hiyo baada ya kuweza kujaza data zako namna hiyo, utaklik neno confirm. Utaweza kuona withdraw succeed. Kwa ndani ya sekunde chache utaweza kuiona withdraw yako. Lakini baada ya hapo utaklik sehemu hii ya team. Sehemu hii ya team ni sehemu ambapo utakuta invitation code, pia utaweza kuikuta invitation link. Utaicopy invitation link yako, lakini kwa notification tunaona receive for 1.4. Okay. Kwa hiyo utaicopy invitation link. Na pia katika sehemu hii utaweza kuona team size, utaweza kuona team recharge, na pia kuna team level 1, level 2 na level 3. Katika kila level utakuwa unapata commission. Level 1 utapata commission, level 2, level 3 utakuwa unapata commission katika level hizo zote. Na baada ya hapo sasa, ukirudi sehemu hii ya home, kuna hii sehemu ya download. Hapo ukihitaji kudownload application utaklik katika sehemu hii. Pia kuna company profile hapa, unaweza ukacheki. Okay. Kwa mpaka hapa nadhani tumekamilisha kufanya review ya website yetu hii ya leo. Karibu na asante, lakini pia usahau kusubscribe channel ya Feaboy TZ. Karibu na asante.